Jana hawa supermarket wanatushangaza manake kufikia sasa baada ya game 21 wako na pointi 46. Nambari mbili ni Mathare United wako unyunyu wako hapo nyuma yao na pointi 43. Nairobi United wako na pointi 42. Na pale chini kabisa Silbwet bado wanavuta mkia wako na pointi 13. Wakifuatwa na Modern Coast walio na pointi 19 na Mulemba United wanamalizia hapo wakiwa na pointi 19.